Baba Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo Bwana wewe Mungu ni mwema. Uweza wako ni mkuu sana kwa ajili yetu. Tunajinyenyekeza chini ya miguu yako Jehova. Tunaomba mkono wako ukapate kutuhudumia mchana huu wa leo. Kaguse maisha yetu kupitia ujumbe huu Bwana. Nami mtumwa wako mnenaji nimesimama mbele ya majoli ya watu wako Bwana. Ninaomba Bwana ukapate kunitia nguvu, kanipake mafuta mabichi ya Roho wako kusema na kusanyiko. Roho Mtakatifu kwa mnenaji katika hili tutakwenda kujifunza mchana huu wa leo. Namweka kila mmoja mikononi mwako. Uwepo wako Mungu kaendelee kutufunika kwa kipindi chote. Kupitia jina la Mungu Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunaendelea na wiki yetu ya Pentekoste, ningependa tujifunze kwa habari ya Roho Mtakatifu. Tujifunze kwa habari ya umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa Mkristo. Tujifunze kwa habari ya umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa Mkristo. Tutakwenda kwa haraka, muda wetu umekwenda sana. Majira saa 6:30 tu tumefika mwisho, na fikiri kila kitu kitakuwa kimekuwa sawa. Basi fungua Biblia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1. Tusoma mstari wa 2 mpaka wa 5. Taruka utaenda mstari wa 8 Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 2 mpaka wa 5, na utaruka pale 5 utaenda kusoma mstari wa 8. Karibu kama kuna mtu amefika hapo kwa ajili ya kusoma. Kama umefika unaweza kusoma. Karibu. Hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua. Mstari wa 3. Wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo aliyoruhusu mfalme wa Mungu. Amen. Tukaenda mstari wa 8. Mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa dahari. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ambayo ni maneno ya mwisho ambayo Yesu alitoa kabla ya kupaa. Naona baada ya siku zile ilikuwa ni siku ambayo Yesu anapaa kuelekea mbinguni, na akaacha maneno haya akawaambia wanafunzi wake, kaeni Yerusalemu mpaka pale ambapo mtapokea nguvu, na mtakapokwisha kupokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu, anasema ndipo mtakuwa mashahidi wangu, ambapo sasa mtaweza kushuhudia habari ya Kristo. Anasema kuanzia Yerusalemu, Samaria na maeneo mengi Uyahudi yote na mpaka mwisho wa nchi. Tunajifunza na tunapenda kujifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu kwa kanisa la leo. Ni muhimu sana kanisa lipokee nguvu hii ya Roho Mtakatifu. Tunaona kwamba pasipo kuwepo na nguvu ya Roho Mtakatifu, mwanadamu huwezi kukamilika, huwezi kuwa mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye amelibeba kanisa. Roho Mtakatifu ndiye amebeba maisha yetu ya kila siku. Najua sisi ni wanadamu. Wakati mwingine wanadamu tuna udhaifu mwingi wa kibinadamu, na Mungu aliliona hili. Akasema, ndio maana kusoma katika Yohana 16:16 anasema kwamba bado kitambo kidogo nitaondoka. Baadaye anasema naondoka lakini naja kwenu pia. Akisema nitaondoka lakini naja kwenu pia, alikuwa akimaanisha kwa habari ya kurudi ambapo watakuja katika njia ya Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu ajapo atasema katika yale ambayo Yesu aliyakusudia kunena. Kwa hiyo atashuhudia kwa habari zile za Yesu na mafundisho yale ya Yesu na maagizo yale ya Yesu. Ndio maana Yesu akasema kwamba sitawaacha yatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema naondoka lakini naja tena kwenu. Kwa hiyo ile nguvu ya Roho Mtakatifu ilipokuja, Mungu alishuka tena kwa upya ndani ya maisha ya watu. Tunaona kwamba wanafunzi waliambiwa msitoke hapa Yerusalemu, kaeni hapa Yerusalemu mpaka mtakapokuwa mmepokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kufungua pia kitabu kile cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Walikuwa wameandaa kwamba baada ya Kristo katika nyakati hizi kwamba Mungu atamwachilia Roho Mtakatifu
ambaye atatembea na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba pale mwanzo Mungu alitembea na kanisa kama Mungu Baba. Wakati ule bustani wa Eden na kina Adamu, Mungu alitembea nao. Akatembea na kipindi chochote cha manabii, lakini baada ya hapo tunaona baada ya kuwa mwanadamu ameanguka, Mungu alirejea tena ulimwenguni kupitia mwana ambaye ni Yesu Kristo, akajifunua kupitia Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, akatenda kazi ya kumkomboa mwanadamu ambaye alikuwa amepotea. Na kwa sababu baada ya Kristo Mungu akaahidi tena kubaki na mwanadamu kupitia Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maana Yesu anasema kwamba ninaondoka lakini sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu tena kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya Roho Mtakatifu, tunazungumzia kwa habari ya nafsi ya Mungu. Ile nafsi ya Mungu ni Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu ni Mungu halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uweza ulioko ndani ya Roho Mtakatifu ni uweza wa Mungu. Na pia tunapozungumzia kwa habari ya Roho Mtakatifu, tunazungumzia kwa habari ya nguvu. Tunazungumzia kwa habari ya nguvu ya Mungu. Ndio maana anasema itawajia ile nguvu, mtapata nguvu. Kwa sababu gani? Mungu aliona kwamba mwanadamu akibaki mwenyewe kama yeye hawezi kufanya kitu chochote. Hawezi kuomba, hawezi kufanya kitu chochote, huduma yote hawezi, kwa sababu mwanadamu ni dhaifu. Tunakumbuka wakati ule Yesu akiwa katika ile bustani ya Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, "Je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?" Yesu aliona kwamba kile kipimo cha saa moja kwenye kuomba kilikuwa ni kidogo sana, lakini kina Petro na Yohana na Yakobo hawakuweza. Alipowaacha pale waombe, yeye akapanda mlimani, akarudi, akawakuta wameshalala. Mara ya kwanza, mara ya pili akapanda tena, akawakuta bado wamelala. Akasema, "Hamwezi kukesha pamoja nami hata saa moja?" Yesu aliona kwamba kipimo cha kuomba kwa saa moja kwa mwanadamu bado ni kidogo, lakini bado watu hawakuweza kuomba hata ile saa moja tuna Petro. Kwa sababu gani? Walikuwa hawana hii nguvu. Walikuwa hawajapokea hii nguvu. Walikuwa hawajavikwa hii nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Japokuwa walitembea na Yesu, waliona miujiza na ishara nyingi ambazo Yesu azifanya, lakini kuna wakati walitumia nguvu za mwili kushinda mambo ya roho. Ndio maana Petro anasema kwamba, "Bwana, tutapambana na wewe, tuna visu viwili." Wengine wanasema tuna visu viwili, wengine wanasema, "Bwana, hayo hayatakupata, tutakupambania mpaka dakika ya mwisho, tuko pamoja na wewe." Walifikiri kwamba ni mapambano ya damu na nyama, lakini Yesu alikuwa anazungumzia kwa habari ya mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wao walitaka kupambana kimwili kwa sababu walikuwa hawana hii nguvu ya Roho Mtakatifu, ambayo Yesu alisema, "Basi bakeni hapa Yerusalemu mpaka mtakapopokea ile nguvu." Mtakapopokea ile nguvu ndipo mtakapokuwa mashahidi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mashahidi ni watu wa namna gani? Ni watu ambao wanasimama badala ya mtu na wanasema habari za mtu yule, si ndio? Kwa hiyo ili uweze kusema habari za Yesu vizuri, ni lazima uwe umejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ili uweze kuhubiri injili vizuri, ni lazima uwe umejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Utaweza kuhubiri injili ya Kristo sawa sawa kwa sababu wewe ni dhaifu. Ndio maana Mungu akaona kwamba tupokee ile nguvu. Itakapokuja ndani yetu, tutakuwa na ujasiri wa kusema habari za Mungu. Tutakwenda mahali popote tunasema habari za Mungu kwa ujasiri, kwa sababu ndani yetu tunayo ile nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kina Petro na Yohana wakati mwingine walipelekwa barazani, wakaambia, "Kwa nini mnahubiri kwa jina hilo?" Wakasema, "Je, ni vizuri tuwasikilize nyinyi au tumsikilize Mungu?" Ni kwa sababu ndani yao walikuwa nazo nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingekuwa katika hali ya kawaida, wangetaharuki wakasema, "Bwana, basi tuwasikilize hao wakuu, wamesema tuachane na hiyo habari." Tena wakati wanawaambia wale watu, walikuwa wengine Mafarisayo, wengine Masadukayo, viongozi wakubwa wa dini, ambao katika wao upande kuna Petro aeneze injili pamoja, lakini wanawaambia, wanawapiga vita, wanawaambia, "Kwa nini mmetangaza habari za jina hilo? Hamwezi kunyamaza?" Kina Petro akasema, "Hatuwezi kunyamaza kwa sababu ndani yao kuna kitu ambacho kinawasukuma waseme kwa nguvu. Wakitaka kunyamaza, Roho Mtakatifu anainuka, waseme kwa nguvu." Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ni ya muhimu kwa kanisa, hasa katika nyakati hizi za mwisho. Soma hiyo sura ya 2 mstari wa 28 na kuendelea. Ili
ahadi ya Mungu ambayo ametuahidia sisi na watoto wetu na vizazi vyetu, tupate nguvu ya kusimama nayo katika nyakati hizi za mwisho. Kwa sababu hili kanisa ni la mwisho kabisa. Tunaelekea katika nyakati za mwisho kabisa, ambalo kanisa lina mambo mengi. Bila nguvu ya Mungu hatuwezi kushinda. Kitabu cha Yoeli sura ya 2, tusome ule mstari wa 28 kuendelea. Nasoma. Karibu. Hata itakuwa baada ya hayo, kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, kwa ajili ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, vijana wenu wataona maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu atatawala. Roho Mtakatifu, kanisa anasema amemwagwa kwa kila mtu, watoto wenu wa kike na wa kiume na wazee na watoto. Hakuna ambaye anasalia kwamba yeye hahusiki na habari ya Roho Mtakatifu. Hakuna mtu ambaye atajitenga kuna kwamba mimi simhitaji Roho Mtakatifu. Yamkini labda mimi ni mzee, labda yamkini mimi ni mtoto, yamkini labda mimi ni mwanamke, yamkini mimi ni mwanaume, lakini Mungu anatutaka wote tujae ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Tukijaa ile nguvu ya Roho Mtakatifu, yasiyowezekana yatawezekana, yaliyo magumu yatakuwa ni mepesi, kwa sababu Roho akikaa ndani yetu, Mungu yuko ndani yetu, anarahisisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaturahisishia. Tuangalie faida 5 tu kwa sababu ya muda. Faida ziko nyingi sana za Mkristo kujaa Roho Mtakatifu. Tutaangalia faida 5 tu kwa leo au 6. Tutaangalia wakati mwingine Mungu akitupa nafasi kwa habari ya somo hili. Ziko faida nyingi sana za kujaa Roho Mtakatifu. Na nimesema kwamba pasipokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako utashindwa, wokovu utakushinda, kwa sababu mwili utatawala. Unajua mwili na roho vinashindana. Lakini panapokuwa Roho Mtakatifu, mwili unatiishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili unatiishwa, unafanya mapenzi ya Mungu. Lakini kama hakuna ndani yako Roho Mtakatifu, maana yake mwili ndio unakuongoza. Mwili ndio unakupeleka kutenda yale ambayo hayampendezi Mungu, haitii sheria ya Bwana. Kwa sababu hiyo ni muhimu sana kujali. Tuangalie faida namba 1. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Soma katika Yohana 16 mstari wa 13. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Yesu anasema atawaongoza. Roho Mtakatifu atatuongoza katika lipi la kufanya, kwa wakati gani na kwa namna gani tufanye. Atatuongoza hata kwa ajili ya habari ya maneno ya kunena kwa watu. Wakati mwingine unaweza kunena maneno ya watu kaleta taharuki, lakini ukiwa ndani ya Roho Mtakatifu atakuongoza nini cha kusema kwa wakati gani. Kwa Roho Mtakatifu ni kiongozi, na kiongozi siku zote ndio muonyesha dira. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, jicho lako litaona sawa sawa. Utajua ni wapi pa kukanyaga, utajua ni wapi pa kuelekea sawa sawa, kwa sababu Roho Mtakatifu ni kiongozi. Kwa hiyo mtu yote ambaye ameokoka na hamtaki Roho Mtakatifu, maana yake ndani yake hana kiongozi. Na mtu yule ambaye hana kiongozi, maisha yake hayana mwelekeo, hayana maono, hawezi kufika kule na kuelekea, kwa sababu hana kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo utasoma kwa muda wa 16-13. Nieleza kwa habari atatuongoza. Kwa hiyo wakati huu tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Katika huduma zetu tunazozifanya ni lazima tuongoze na Roho Mtakatifu. Hata katika ibada Roho Mtakatifu anataka tuongoze. Tusipoongoza na Roho Mtakatifu tutarudi kwenye liturujia. Wangapi wanajua liturujia? Yale mafundisho yanaandikwa tu kwa unasoma sala yenyewe ya kuandika. Lakini tukiwa na Roho Mtakatifu atatuongoza ni namna gani tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ndio maana Yesu akamwambia yule mama kwamba saa inakuja na saa ilishakuwa hapo, kwamba kwa mwabudu Mungu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Warumi 8:26. Ningependa tusome. Roho Mtakatifu ni muombezi. Wengine wanao muombezi wao si mama nani. Huyo msitaki kujua habari zake. Lakini ninachojua Roho Mtakatifu ndiye muombezi wa Mkristo. Mtu yote aliokoka, Roho Mtakatifu ndiye muombezi wako. Hauna muombezi mwingine ambaye anaweza kuchukuliana na udhaifu wako katika maombi isipokuwa ni Roho Mtakatifu. Soma Warumi 8:26. Kwa Roho Mtakatifu anatuongoza katika maombi.
Yeye anajua namna ya kutuombea sawa sawa mbele za Mungu. Naomba. Karibu. Nasoma. Kadhalika Roho naye utusaidia udhaifu wetu. Kadhalika Roho naye tusaidia udhaifu wetu. Kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Lakini Roho mwenyewe utuombea kwa kuugua. Utuombea kwa kuugua Usipoweza kutamkwa. Usipoweza kutamkika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kulingana na udhaifu wetu katika maombi, nimekuambia kuna Petro walishindwa kuomba, wakalala. Mwili ni dhaifu, roho ni dhaifu, lakini mwili uliwashinda wakalala usingizi. Wakati mwingine tukiulizana hapa, muda wako wa maombi ni dakika ngapi? Huwa unaomba kwa dakika ngapi? Kuna watu wanafikisha nusu saa, wengine dakika 3, wengine dakika 2. Kila mmoja na majibu yake. Wewe ni shahidi wa moyo wako. Unaomba kwa muda gani? Unaomba masaa 6? Kama wapo watu namna hiyo ni wachache. Lakini wengi tunaomba dakika 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya udhaifu wa mwili tulio nao. Mwili unachoka. Mwili una sababu nyingi. Lakini Roho Mtakatifu akiwepo ndani yetu, yeye ni mwombezi, anatuombea kwa maombi ambayo yani ya uchungu ambayo hawezi kutamkika, ni maneno ambayo ya mzigo. Yaani ule uchungu ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kaomba bila mzigo, lakini Roho Mtakatifu anakuombea wewe kwa mzigo. Anakubeba kwa mzigo mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Analipeleka jambo lako kwa mzigo mbele za Bwana. Mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba wakati ule mfalme Nebukadneza akaja alipoona ule mkono unaandika, yaliandikwa maneno machache sana ukutani, lakini tafsiri yale maneno yalikuwa ni mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wako umepimwa na uonekano umepungua, umepewa watu wengine, lakini yaliandikwa maneno machache sana ukutani. Nataka nikupe siri ya kuomba kwa kupitia Roho Mtakatifu. Wakati mwingine unaweza kuwa unaomba kwa maneno machache ya Roho Mtakatifu, lakini yakifasiriwa ni maneno mengi sana. Ndio maana unaweza kuomba kwa muda mrefu kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama haya maneno machache tu yaliandikwa, lakini akatoa tafsiri kubwa sana. Hebu fikiria kama unaomba masaa dakika 10 au dakika 20 katika Roho Mtakatifu, umeomba kiasi gani? Umeomba kwa maneno mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu tunaomba kwa akili, wakati mwingine unaweza kuomba hata nje ya mapenzi ya Mungu. Hapo watu wanaomba nje ya mapenzi ya Mungu. Jamani, si kila maombi yote yanamgusa Mungu. Wakati mwingine maombi mengine ni makelele mbele za Mungu. Ukasema tunaomba nje ya mapenzi ya Mungu. Lakini tukiwa na Roho Mtakatifu, tutaomba katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hiyo faida? Kwamba utaomba katika mapenzi ya Mungu kwa sababu unaye mwombezi ambaye anapeleka haja zako mbele za Bwana kikamilifu. Anakuongezea maneno katika yale maombi yako ili asikike kule. Haleluya. Wakati mwingine unaandika tu, sasa unaandika proposal fulani ya kwenda kuomba kazi mahali fulani. Maneno yako nusu tu haeleweki nini na nini. Roho Mtakatifu anachukua ile hati yako na rekebisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweka maneno mazuri ambayo yakifika kwa Mungu, Mungu anajibu mahitaji ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu kwa sababu ya maombi pia. Kitu kingine, faida nyingine ya 3, Roho Mtakatifu ni mwalimu. Jamani, unajua kazi ya mwalimu? Mwalimu ana kazi kubwa sana. Sio tu mwalimu wa chuo kikuu lecture au mwalimu sio advance, mwalimu wa olevo, mwalimu wa shule ya msingi. Wale walimu wa shule ya chekechea wana kazi sana. Kukuandikisha mpaka ukapate kuijua, ukapate kujua zile silabi sio kuna nini, kuna mapatano kuna nini. Lakini Roho Mtakatifu wakati mwingine anatufundisha, ni mwalimu. Tena wakati mwingine hatujui kama chekechea, akiwa anatuelekeza namna ya kwenda mbele za Bwana kwa sababu kupitia mafunzo ya Roho Mtakatifu. Haleluya kanisa. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba atawafundisha yote ambayo Bwana alikuwa akifundisha Kristo, na sisi tutafundishwa pia tena na Roho Mtakatifu. Kupitia Roho Mtakatifu tunapata mwongozo zaidi. Soma katika kitabu cha Yohana 14:26. Tuangalie andiko Yohana 14:26. Anasema atawafundisha. Kwa Roho Mtakatifu anatufundisha. Kazi yake ni kutufundisha.
Nasoma. Karibu. Biblia inasema lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anatufundisha na kutukumbusha katika yale ambayo Kristo aliyafundisha, katika zile ahadi za Mungu ambazo Kristo aliziahidi, katika baraka ambazo Mungu ameziahidi. Ufichua siri za Mungu. Hii ni ya muhimu sana. Roho Mtakatifu ufichua siri za Mungu. Hakuna mtu yeyote ajuaye siri za Mungu isipokuwa Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye anatoka kwa Bwana, anatoka kwa Mungu mwenyewe. Yeye anajua siri na mafungo ya Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine anatufichulia zile siri. Hakuna mtu ambaye anajua habari ya kesho. Hakuna mtu anajua mwakani kutakuwa nini. Hakuna mtu ambaye anajua labda baada ya miaka 10 nini kitatokea. Lakini kupitia Roho Mtakatifu anaweza kukuonyesha kwa habari ya mambo yaliyoko mbele yako. Anaweza kukuonyesha kwa habari ya matukio ambayo yako mbele yako. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anakuambia ingia omba kwa ajili ya taifa, ingia omba kwa ajili ya familia yako, ingia omba kwa ajili ya watoto wako, kwa sababu Roho Mtakatifu ameshaona mbele kuna nini kinatokea. Yamkini uko safarini, umekaa katika kiti chako cha gari, hujui nini kitatokea mbele, lakini Roho Mtakatifu ameshaona mwisho wa safari yako kwamba kuna kitu kibaya kitakwenda kutokea. Anakuambia omba, kemea roho ya ajali, kemea roho ya mauti, kwa sababu mbele kuna mauti ambayo adui ameiandaa. Kwa hiyo kwa kumsikiliza Roho Mtakatifu, zile siri ambazo zimefichwa zinakuwa wazi kwako. Yamkini wewe ni mtu mkubwa sana hapo ulipo, lakini kwa sababu haujui tu kwamba wewe utakuwa nani kesho, unajidharau, unajiona kama wewe ni mtu wa chini sana. Lakini Roho Mtakatifu ana siri ya maisha yako. Anajua kesho wewe utakuwa ni nani. Japokuwa sisi tutakuchukulia kawaida kama ni mshirika tu hapa, lakini Mungu anakuandaa kuwa mtu mkubwa sana kwenye taifa, mtu kuwa mkubwa sana kwenye jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kwa sababu imefichuka hatuwezi kujua. Lakini kupitia Roho Mtakatifu yale mambo ya siri yanafichuka, kwa sababu Roho Mtakatifu anatufichulia zile siri. Haleluya kanisa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua. Sababu ya 5, Roho Mtakatifu ni msaidizi. Msaidizi katika maisha yetu ya wokovu. Wakati mwingine unajiuliza kwamba nitawezaje kushinda dhambi? Kuna watu ambao wanapambana sana na dhambi, wameshindwa kwa sababu wanatumia akili za kibinadamu kushinda dhambi. Mwingine akamwambia mchungaji, mimi ninalewa sana, mimi ninakula ugoro sana, nimekosa namna kabisa ya kuacha. Kwa sababu yeye anafanya mazoezi, akiacha wiki moja anasema ameacha kabisa. Kule ndani ile roho haijashughulikiwa. Ni lazima aanze kwanza kupambana na ile hali ya ndani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, ile kiu ya dhambi anaiondosha, anakusaidia kushinda dhambi. Na bila Roho Mtakatifu hakuna ambaye angekuwa ni mtakatifu hapa leo. Kwa sababu sisi ni wanadamu. Wakati mwingine akamwambia mchungaji, mimi nimeokoka, nilikuwa nakunywa, lakini amekutana na kampani yake amerudi tena. Kwa sababu hajajaa ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini ukijaa nguvu ya Roho Mtakatifu, Paulo anasema kwamba tunahesabu mambo mengine yote kuwa kama nini? Kama mavi kwa ajili ya Kristo. Tunayakataa, hayana thamani kwenye maisha yetu, kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu ndani yetu ambaye anatuzuia kujinajisi maisha yetu na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa akili ya damu na nyama hauwezi. Ndio maana watu wengine wanasema anajaribu, wanaunda vikundi mbalimbali vya wokovu, mara sijui wanakata shauri sijui nini. Bila Roho Mtakatifu hauwezi. Kwa hiyo ni lazima ukae chini ya Roho Mtakatifu ili akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Akusaidie kushinda dhambi. Kwa sababu akiwa ndani yako anaondoa ile kiu ya dhambi, anakupa nguvu ya kuendelea, anakupa kiu ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana. Jambo jingine la mwisho, Roho Mtakatifu anatoa karama mbalimbali. Kupitia Roho Mtakatifu, Roho ni yeye yule Biblia inasema, lakini ziko karama nyingi. Kwa wewe ambaye unahitaji kuwa na karama, wengine wanatamani kuwaombea wagonjwa wapate kufunguliwa, utapataje? Wengine wanatamani kuwa na neno la maarifa, wengine wanatamani kuwa na tafsiri ya lugha, wengine wanatamani kufanya mambo makubwa sana, uwe na karama ya imani. Lakini haya yote hayawezekani kwa sababu kama huna Roho Mtakatifu,
hayo matunda yote hayatazaliwa ndani yako. Hivyo vitu vyote havitazaliwa ndani yako, kwa sababu Roho akiwepo ndani yako, zile karama zinajidhihirisha ndani ya maisha yako. Lakini kama huna Roho Mtakatifu, inakuwa ni vigumu kutenda hayo yote, kwa sababu utaweza kutenda katika mwili, kwa sababu ni mambo ya rohoni, kufasiliwa kwa rohoni. Kwa hiyo unapompokea Roho Mtakatifu, anakupa karama mbalimbali. Na hii Roho Mtakatifu ukimpokea, sio kukaa naye nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo Pentekoste wengi tunakosea kwamba unapokea Roho Mtakatifu alafu unakaa naye ndani yako. Kuhubiri hauhubiri, kushuhudia ushuhudii, kuombea watu waombee, umebaki tu na Roho Mtakatifu nyumbani kwako kama unamiliki. Hakuna mwenye hati miliki ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapopokea ile nguvu, kwa maana Yesu anawaambia mkipokea hii nguvu mtakuwa mashahidi wangu. Kwamba mtakapokea tu ile nguvu mara moja, mtaanza kutembea. Mtakuwa mtenda Yudea, mtaenda Uyahudi, mtaenda Samaria mpaka mwisho wa nchi, kwa sababu mnayo nguvu ya Roho Mtakatifu. Sio kukaa nyumbani. Walikuwa wamekaa hawajapata nini? Nguvu. Walipopata nguvu walifanyaje? Walitoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi tunapata nguvu, afu tunakaa. Yerusalemu yetu ilikuwa ni hapa Petri. Haleluya. Haleluya. Wangapi Yerusalemu yao iko Petri? Ambayo Yerusalemu yenu ndio hii hapa. Haleluya. Lazima tutoke, kwa sababu tumejaa ile nguvu. Twende barabarani tuwaambie watu habari za Kristo, tuwashuhudie watu kule tuliko, ili watu wamjue Kristo. Ndio faida ya kupewa hiyo nguvu. Na usipoitumia unanyang'anywa. Wanapewa wengine ambao wanajua kutumia vizuri. Utanyang'anywa kwa sababu Mungu anataka kuleta mavuno kwenye galani mwake, lakini wewe umepewa nguvu ya kuvuna, uvuni. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima utumie hiyo karama. Mwingine akipewa karama kama si ni mwimbaji, vipawa vya uimbaji, basi anasema bila mimi tutaona kama wataimba. Wewe ni nani? Wewe ni nani ambaye unamiliki hicho kipawa cha Mungu ambacho amekupa? Unalingia sauti yako. Mwingine kupiga vyombo, basi tena. Mwingine sijui ni nini, basi tena. Mwingine akiwa mwombaji, basi asianze kuombea watu, anasema tutaona. Na anagoma na maombi safari, tuone sasa itakuwaje. Sio hivyo. Utanyang'anywa, utabaki mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni nguvu ya kutenda kazi. Utakwenda mbele za Bwana kwa wakati huu. Inua mikono yako juu mahali ulipo. Omba kwa kinywa chako. Jiachilie mbele za Bwana, mwambie Bwana, natamani mimi kujaa. Natamani kujaa, kwa sababu hii ni kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya watoto wangu, ni kwa ajili ya familia yangu. Roho Mtakatifu, sikia neno lako Bwana Yesu. Mtukuze sasa neno lako wewe mbili. Watoto wa kike na wa kiume na wazee na watoto. Ukatujaze leo. Kwa nguvu zako, kwa nguvu zako. Kwa nguvu zako, kwa nguvu zako. Vijana
pa pa pa.